serikali kama itimizi mahitaji ile ilituambia kama sisi wa Kenya, tujitayarishe mapema na mheshimiwa Kalonzo ili tuingoe bila kumwagika damu mwaka 27. Kwa sababu hatuwezi kuwa na serikali ilituahidi 100, siku 100 imepita, inatuambia sasa tuwapatie mwaka moja. Hatutakubali halati. Tutajipanga mapema na tuomoke na Kalonzo. Wakizini mkona mimi? Mkona mimi? Hebuni onyesha kwa mkono wale tuko pamoja, pande hiyo. Kwa hivyo, tutaendelea kuwakumbusha yale madai, yale matakwa yaliambia wananchi wa Kenya, na kama watimizi wajipange kuwa serikali ya miaka 5 bila huruma, bila kuwaonea fitina, na wafunge virago mapema waanze kuelekea nyumbani. Halo? Halo? Kwa hivyo tunawaangalia kwa macho mbili. Wakenya wako na njaa. Wakenya hawana pesa kwa mfuko vile uliwaahidi. Shule zinafunguliwa. Sisi kama Wakenya tunasema umasikini imezidi, watoto wote wa secondary school waende shule bila mzazi yeyote kuitishwa karo. Tunalipa ushuru. Kwa hivyo lazima tujiangalie na tujue kule tunaenda.